This is Agenda TV, sauti ya mwananchi. Mimi kabisa. Yeye kali hapo yako na msaini. Mm. Hadi ukiangalia izamu ina vile. Unaona hii? Hii kikombe hii. Hadi unaweza boy bigger boy. So come on, Ni mfungie watu kama watano. Sikie nyumbani umwambia afungue K24 atakuwa anaiona saa hii. Tumrukuliki. Wacha nikuulize kitoko swali moja. Tangu wewe umeingia kwa hii, umemaliza miaka ngapi? Leo sema mimi tangu nizaliwe na hii miaka yangu sijawahi ona kitu kama. Basi sawa sawa. Wewe ndio utasema. Nimekuwa na ng'ombe nikapeleka kwa ndume ikapanda. Nimemaliza mwezi moja. Alafu mshangao kubwa hata mimi mwenye ng'ombe nimekuwa kama niko kazi, alafu bibi akaniita nikuja kuangalia ng'ombe vile iko kama ni mkonjo. Alafu vile nilikuja nikapata mayai iko karibu naye, alafu damu na iko karibu naye. Mali lilala asubuhi. Sasa hapo nilikuwa na mshangao kuambia watu, sasa nilienda kwa mzee nikaona kama hayuko. Alafu nikaambia wenye walikuwa. Alafu nikaenda paka kwa ndugu yangu tukaongene kutafuta namba ya daktari anifanyie matibabu. Alafu saa hiyo ndio nilikuwa nikaangalia wazo, nikaanza kuanza watu wanakuja. Wengi hata wao wakakuwa na mshangao kubwa kulingana na hiyo ng'ombe na mayai. Alafu hata pia mimi nikakuwa mshangao kubwa kuangalia hao watu kukuja, tena wanaangalia mayai na ng'ombe yenyewe. Kitu ambayo ilitoka kwa ng'ombe ilikuwa mayai. Ilikuwa tamu kwanza, alafu hii mayai nayo tukapata ndani ya tamu. Tulianza kuchupuka hiyo tamu ndio tukapata mayai kwa ndani. Na nikakuwa na mshangao kubwa kulingana na hayo. Niliona Maajabu. Mtoto yangu alinipikia simu ya kwamba ng'ombe imesaa mayai. Kimbia kufika hapa jana nikakuta ng'ombe kweli ilikuwa imesaa mayai. Hiyo mayai kama ya kuku kabisa kamili. Hata mimi nilishangaa, hata tamu ilitoka. Halafu mimi nilishangaa, tangu hii miaka yangu hii yote sijawahi kuona kama ng'ombe imesaa mayai. Sasa ndio hiyo ni maneno ya Maajabu kabisa. Patu tunataka kuchunguza tujue wazee wale wakongwe watakuchulisha nini bila ng'ombe imesaa mayai. Hiyo ng'ombe itakuanga namna gani? Kwa hivyo mimi nimeshangaa kabisa kwa na ni mshangao kubwa sana. Jana nilikuwa safari nikapata simu ya kwamba ng'ombe imesaa mayai. Na kwa ukweli nimekuja siku ya leo nimepata mayai yenyewe iko hapo kwa kikombe yenye mnaiona. Sasa hata kwangu sina mambo yenye naweza kusema mingi. Lakini nauliza tu, hii mayai ya kwamba hii mayai nikichukua niweke kwa kuku inaweza leta ng'ombe nyingine? Kwa sababu hii ni mambo yenye mimi sijaona tangu nilizaliwa hadi wa sasa. Na naomba Kenya wanisaidie mambo kama hii, wanilete hii mayai, sijui nitapeleka wapi, nisike au nipeleka kwa kuku au nipeleka wapi, au nipike kwa niweke kwa sufuria mwanamke anipikie poiro. Unajua hii poiro hii nikule hii, na nikipika inaweza kauka iwe kuku au iwe nyama. Hii ni Maajabu ya Musa. Haya, dunia imekwisha. Niliitwa nikakuja hapa nikaona Maajabu yenye sijaiona tangu nisaliwe. Kukuja nikapata kuna mayai, ng'ombe imetoa mayai. Nilishangaa, hiyo sijaiona, lakini nimeshangaa hapa kwa
kwa Mateche. Nimeshangaa Maajabu yenye nimeona hapa ng'ombe kutoa mayai. Hiyo ni Maajabu. Tumeshangazwa kabisa kutokana na ile kitendo ambayo imefanyika jana, ambapo tumesikia ripoti ya kwamba jirani yetu ng'ombe yake amezaa mayai. Na yenyewe tumefika hapo kuangalia, inashtuka. Yaani ni mshtuko kabisa, inashangaza. Hata wewe ukiangalia unashangaa kuona kweli ng'ombe anaweza zaa mayai. It is real. Ni mayai ile egg kabisa ya kutoka kwa kuku. Hata tumepasua ndani, everything yenyewe inapatikana kwa kuku iko ndani ya hiyo mayai. So tunashindwa kushangaa, tulaumu nani? Tulaumu ng'ombe ama tulaumu kuku? Hayo ni Maajabu yenyewe, wenyeji wa Sokomoko. Ile kitu tunahitaji tu kufanya ni maombi. Kitu yenye imebaki kwa hii area ni maombi. Hatujui ni uchawi ama siku za mwisho zimefika. Tuombe, tuombe. Nikaona hiyo ayo kisema kwamba kuna ng'ombe imezaa na imetega, ni yai imetoka ndani. Hasa nashangaa ni jogoo iliuma ng'ombe ama hii yai ilichukuliwa ikatumbukizwa ndani ya mkudu ya ng'ombe kaanguka ndani. Nimeangalia kisa, nimeshangaa sana. Aki wajameni, wajameni, tafadhali, hii kisa kimenishangaza, sijui ni uchawi, sijui ni shida gani. Lakini hali imeenea na imekuwa mbaya. Hata wananchi tumekuwa tisho, tumeogopa. Tunaanza kuhofia kwa vitendo kama hivi. Hasa hata hii ng'ombe ukipeleka sokoni na mtu aseme ndio ulitoa yai, haitapata bei. So tafadhali serikali isaidie katika huu mji. Serikali isaidie hata na wale watu wengine. Kama ni shughuli ya kuku, kuku iwezi pandia ng'ombe, sababu kuku ni mnyama mdogo. Ama kuna mtu alifanyia shughuli ama ni uchawi, hiyo kisa kikemewe na kiende sana. Sijui tuchukue kuku wetu tuweke kando, tukuwe tunawachunga wasitembelee karibu na ng'ombe ama tufanye nini? Serikali tafadhali tusaidie, mtuombe. Haya maneno ni mageni. Kuenda kuona yenyewe nikaona mayai iko kwa damu, vile tuliangalia hiyo mayai tukaona vile tulifanya hivyo damu, tukaona mayai hapo ndani. Alafu kuona hapo ni, tukaona ni mayai yenyewe, hiyo mayai ilikuwa tu mayai ya kuku, hata ikapasuka ndani, tukaona hiyo ni mayai kabisa ya kuku. Sasa tunashindwa yenyewe ni miujiza gani hii yenye inatendeka, yenye tunaonea tu kiumbali imefika huku. Tunahitaji maombi kwa hii area yetu. Mimi hii ng'ombe yangu imekuwa na mwezi moja tangu ilipanda. Saa hii haiko na mimba. Mimba yake ilizaa mayai na nikashindwa. Hii maneno hata imenishangaza mimi. Ng'ombe yangu nilikuwa natarajia hata watoto kunywa maziwa, na nimeona imezaa mayai. Nimeshindwa nayo. Hata wenye umesema hii maneno, wenye umekuja hapa kushangilia hii maneno, ndio mimi nashangaza hata hiyo maneno. Maziwa ya mayai na ya ng'ombe, sijui inaweza kunywa gani? Alafu saa hii mimi nataka serikali nisaidie, sababu hata mimi ni mlemavu, hata mwenye hata sijui mahali naenda. Lakini naomba Mungu ili anisaidie wakati wote nipate hata ng'ombe, sababu sijui mambo yenye imefanyika.